Majina naitwa Edith Wanjiko na mwenye amefariki ni mtu ambaye anaitwa Ibrahim Kamau. Maradhi mwisho kumwona ilikuwa mchana fupi. Na hapo ndo tulimaliza na tukaonana naye tena kama mchana asubuhi. So wenzake kufika jana jioni nikauliza wenzake, nikapiga simu na aunti yake asiingie kazi jioni sababu anafanya kazi na boda boda. Asiingie kazi jioni sababu siku nzuri. Akakuwa anampigia simu ashiki. Nikataka akaniambia mimi mwenyewe nimtafute. Kumpigia pia mimi kwa anamshikia simu. Nikapigia rafiki yake mwenye anafanya kazi na yeye. Kumpigia akaniambia ndiye ako na simu yake na hawajui pale yeye yuko. Waliachana tangu saa 8 mchana. Hawajui pale yeye yuko na walikuwa pia kumbe wameenda maandamano. Na hivyo ndo waliachana. Mwisho akiachana naye alikuwa Supreme Court. Kocha nime tangu hiyo jana jioni nimemtafuta na simu kwa marafiki zake hakuna mtu anajua padi yuko. Padi anaishi hakuna mtu anajua ayuko kwake. Nikamwa asubuhi nianzie nikaanzia old family. Nikamwa wale watu walikuwa old family waliletwa Kenyatta. Nimeenda Kenyatta tangu asubuhi nimemtafuta casualty kwa ward zote ayuko. Nikatoka hapo nikamwa niende Magadi. Kufika Magadi nikaambiwa hakuna mwenye aliadmitiwa. So nikamwa acha tu nikuje city nione kama nitampata. Vile nimekuja hapa ndio nikampata. Mimi ningesema sababu kama maandamano ilikuwa ya amani, mimi ningependa tu pia polisi pia wa yani pia wachukulie tu watu sababu si vizuri watu wanaenda maandamano ya amani na nyinyi mnawashoot. Juu kama wangewashoot haingefikia hivi sababu jana ni watu wengi sana wamekufa na wameshikwa maandamano na wanarudi. Ukweli tu hata yani ndio ni shida kwetu sisi wote kama wa Kenya lakini tunaenda maandamano ya amani tunarudi huko. Lakini ajali imekuwa tu mbaya zaidi. Watu wengi sana wamekufa. Alienda maandamano sababu pia ni kijana sana niambia pia mimi sababu kama hii bill ni vijana ndio wanaenda pia mimi lazima niende. Unaona mimi nikamwambia ni sawa sababu imekuwa ni amani. Na wote wanaenda na wanarudi. Kwa wale wote wenye walienda na wao yeye yake ndiye akurudi. Jana mimi nilikuwa nimetoka job nikapitia kwake saa 2. Saa 2 kufika nilikuta akiwa anajitayarisha kwenda job. Kazi yake ni butcher. Kwa hivyo aliniambia anaendea nyama hapa Barre Road. Tukakaa tukaangalia kwa tulikuwa tunaangalia kwa TV. Kwa TV venye hii maandamano ilikuwa ya jana asubuhi. Tuliongea na yeye akaniambia mama mimi sitaenda huko. Akaniambia anaenda job tu. Mimi saa 4 kufika na nusu nikamsindikisha. Tunaishi utawala. Nikamsindikisha akachukua gari na mimi nikarudi kwa nyumba. Kwa hivyo kurudi kwa nyumba mimi nilienda juu nilikuwa naelekea Machakos. Nikakaa mpaka saa 7 hivi nikiangalia tu TV. Saa 7 ilipofika mimi nikatoka nikaenda. Kitu tulikuta maaskari pipeline. Kwa hivyo ilinibidi nitembee na miguu. Juu nilishuka kwa gari yenye ilikuwa. Kwa hivyo kutembea nilienda mpaka Cabanas. Cabanas nikachukua gari ya Machakos. Kwenda kwa gari ndio kijana mmoja mimi ndio nilimpigia simu. Nikapiga simu ya kijana yangu. Kachukuliwa na kijana mwingine. Nikamuuliza kwani unachukua simu ya Eric yako wapi? Akaniambia ma'am mimi sitakwambia saa hii. Nikamuuliza na kwani nipataje hiyo simu? Kijana akaniambia acha tu nitakwambia. Akazima simu. Kufika adhiriva nikapiga hiyo simu tena. Biga akaniambia mtoto wangu ashaenda mbinguni. Sasa nikamuuliza ameenda mbinguni aje sasa? Sasa hiyo akaniambia mimi sitaki maneno mingi. Na unajua nilikuwa napiga kwa simu yako inalia mama. Mimi ndio mamake. Sasa nikaa kwa nataka kuniambia. Sasa ungetea ndopata saa hii tunasubiri rais. Mimi sitaki kuongea na yeye. Sasa hivi unaweza sema huo mzali mimi nataka kumjua tu. Aniambia waje bibi kisi. Na huyo kijana mdogo sana hivi. Hata hapo ana bibi hata ningetarajia mimi kutoka kwake. Kwa nini alimshuti sasa na hao vijana walikuwa tu wazuri hawakuwa wanafanya kitu baya. Na isipokuwa Eric alikuwa anapita tu sijui. Kwa majina unaisikia? Ai ni sasa kuongea hii na sasa. Hii sina neno Mungu tu ndio atajua.